viatu ambazo zinaweza kusaidia kutembea kitambo siku. This is my first time to be totally on my feet. Yes. For the last, tuseme, mwezi moja. Kuna bahati. So, tukitembea, tukona sasa, nimefanya kitu ambayo sijawahi kufanya. Nimeuliza. Pia, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na maombi ya Wakenya ambao imeniwezesha kutembea kwa mara ya kwanza. Yes. So, kwa mapenzi ya Mungu na maombi yetu, niko na hakika hata tarudi na hata natarajia kujoin timu yangu ya Gor Mahia tucheze mpira nao kidogo. Mungu ni mwema kila wakati. Asante sana. Shukrani pia. Tunakuombea Mungu. Asante. Tunakuombea kila la heri. Asante. Asante. Asante daktari. Thank you doctor. Yeah. Endelea. Okay. Shukrikia kabisa. Yeah. Sisi tunaendelea maombi. Ndio. So namlinganisha na yule Reinhard Bonke. Alikuwa anakuona watu. Mungu pia anafanya kazi. Asante kwa kwake. Na nikiona nimemwambia tutaenda huko kwa Rab. Kama huko mkwanza stia hii inaweza kukutoka kabisa psychological tu ni baro na tabuta eh.